Kwa majina naitwa Amneisa, ni jirani yake na marehemu. Tukio lilipotokea, nilikuja kupigiwa odi na balozi. Alikuja kunipigia odi ilikuwa kwenye mida saa 10. Akaniambia fungua sisi majirani. Nilipotoka, akaniambia kwamba twende jirani yako kapata matatizo ambaye ni mama Sinde. Nikamwambia kafanya nini? Akasema kapigwa na mume wake. Basi nikatoka hapo kwangu, maana hapo kwangu ni hapo nyuma. Nikatoka kufika hapa, nikaambiwa niingie nishuhudie ni kumuona. Nikaambiwa sinaomba niingie na mtu, maana nisiingie peke yangu. Basi nilipoingia kweli nikamkuta amekaa kwenye kochi, kakalishwa kwenye kochi. Lakini kwa kumwangalia nikaona hamna mapigo ya moyo tena yanaendelea. Nikasema jamani, huyu mtu hatunai tena. Basi yani nikashindwa kuendelea kumwangalia zaidi, nikabidi nitoke nje kusubiria hatima nyingine ya mapolisi mpaka hapo vikuja kuchukua mwili wa marehemu. Kwa kweli alama niliyomwona nayo, jeraha ni la hapa kwenye paji la uso. Niliona tu alama hapa hivi, na hapa alikuwa ameunguzwa kwenye kochi lile pale. Ndio nikaa nimeona, yani sikuweza kwa kweli kuangalia zaidi, kwa sababu niliingiwa na moyo wa huruma sana nilipomwona mwanamke mwenzangu kafanywa ukatili wa namna hiyo. Jina naitwa Supe Musa Jafari, ni mjumbe wa mtaa huu. Nilivyokuja nilifika mara kwanza kabisa, nikaingia ndani nikamkuta dada kama ile hali akiwa kama kalala, na gesi ilikuwa miguuni mwake. Hapa kulikuwa kuna kitenge fulani kimemfunika, lakini anakaa ile gesi ilizima baada ya gesi kuisha. Lakini kochi ilikuwa limeshaungua hivi, wakatuma TV kwa hapo na stendi imejaa redio inawaka inalia kwa sauti kubwa. Inaonekana wakati wa ugonjwa unafanyika redio hiyo inalia, ndio maana hata watu hatukusikii. Kwa hiyo yani maji yalikuwa yamejaa kabisa na damu. Inaonekana baada kumuunguza na nini alimwagia maji. Labda alifikiri labda anaweza kupata fahamu. Lakini haiwezekana, tunakuta maji yamejaa hapa damu. Gesi kwa chini ya miguu yake hapa kama hivi unavyoona damu hizi. Alipokuwa ameegemea hapa alikuwa amekaa. Inaonekana baada kumua labda alimweka kwenye kochi. Kwa majina anaitwa David B Mpali. Mimi ni msaidizi wa mwenyekiti wa mtaa wa Muungano B Michese. Niliuliza chanzo ni nini? Na hawa walipataje taarifa? Kuna mafundi ambao huwa anajenga naye huyo aliyemuua mke wake. Yeye aliyemuua mke wake aliwapigia simu mafundi wenzake, kwa naombeni muje kwangu, mke wangu kazidiwa. Kazidiwa, kwa hiyo nataka mje na gari tumpeleke hospitali. Kwa ile mabwana wale mafundi wenzake wakamchukua, wakaja na gari mpaka hapa. Alipofika hapa kwa maelezo yale mafundi, alipofungua ile mafundi